wapi umetoka? Mali nimetoka, maona sasa. It does not matter where you come from. Sasa wewe umenipata nimetulia hapa, mimi sinyonge pombe, yani kwa lazima ninahusika. Laziness. Umetulia hapa na simu. Hakuna kitu unafanya yani. Nikani. Bro, unja kwa hii life yaani life. Kuna mtu unazangalia hii venyewe. Unanyea tiwelewi man. Yaani life, wasa wana go through a lot yaani. Life, inatanga juu chini, juu chini. Nuna sasa, ni kupeleka juu na kupeleka chini man. Nini makufanyikia? Sasa kenye mifanyika tuwana kato kusaidia. Unjua hii life yaani. Kutu zinu unangalia nga kutu unaelewa lakini uelewi man. Nuna sasa. Ani vile fuko tu yaani sasa zingine juu. Eh, ni wapi umetoka? Mali nimetoka, unaona sasa? It does not matter where you come from. What matters is where you are going, unaona sasa? Usiulize mali nimetoka. Sikiza wisdom, unaona sasa? Sikiza ile message yenyewe niko nayo maana, unaona sasa? Kama nimetoka niko matoka kunywa wewe. Drunkenness. Drunkenness uchana nayo man. Stay away man. Ogopa kitu ni pombe bro. Unaona sasa pombe? Yaani kwa life nimego through nimeona watu yaani. Neno maribiwa mbaya sana na pombe. Sobriety ni kitu muhimu sana. Kukua sober. Unaona sasa? Like unazangalia msee hivi unanyewe. Ile pombe inampeleka sipo. Unaona sasa? Sasa. Wewe umenipata nimetulia hapa, mimi sinyonge pombe, alcoholism inanihusika. Laziness. Umetulia hapa na simu. Hakuna kitu nini unafanya yani. Unajua in life unafaa ujiulize una contribute nini? What is your part? Sasa hata kwa economy una contribute nini? Umekaa tu hapo unacheza game. Mbona mahali nikiomba mtu chakula? Si mimi nimekaa hapa na amani yangu. Ah ah bro, no. Sikiza wisdom. Unaona sasa? Ah, sikiza wisdom. Sasa naona nini? Nasikiza nini? Tangu kuja hapa kuna kitu nimeelewa. Ignorance. Bado ndio wanasemanga. Ignorance is a disease. Kutojua ama upumbavu ni ugonjwa. Umetulia hapa kuna tunajua. Sasa mimi nataka kupata hiyo advice. Unaona sasa? Hiyo wisdom. Hiyo message ikufikie. Unaona sasa? Ufungukia akili yani, unafunguka bro. Kama nitafanya aje, ukimaliza na hizo wisdom zako kupeana hapa. Ninaleta ile kiti yangu hapa hivi hapo. Wewe umenipata hapa na maana umekuja hata usiku no. Cheza na life. Things are wise. Life is serious brother. Usiku no wisdom. Life is serious brother. Cheza na life. Na yamu una hai too much. You be mumu. Things are wise. I am mumu man.